Hello, good people. Welcome back to Kente Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi. Na once more, nataka niwashukuru kwa ile support ambayo mnanipea. Mnafanya hivyo, I'm moving vizuri kabisa. So, I'm back in Luanda, Vihiga County, pale mahali ambapo tulikuwa na a 3-bedroom project. Na nimefikiria nirudi hapo kidogo. Kuna 1, 2, 3 a few things I would like to sort out on this site, kwa sababu tulikuwa tumeweka blundering na tulikuwa tumefikia mahali pa kuweka ceiling. So I've thought nikuje niwaonyeshe and I teach you the lessons which were learned from this project. So what you have to do to achieve your dream house or your dream home, those are the lessons and a few things I want us to discuss. So nimefika kwa site do wenyewe hawako, imefungwa kidogo. Yule ambaye inafaa anionyeshe kitu fulani hayuko. Kama bado na mgoja, I've thought tufanye nini, we can talk a few things. So this project was a 3-bedroom bungalow which we built using machine cut, and I came here purposefully for the roofing part ambayo nilikuta ikiwa ishajengwa ukuta. So I did my roofing perfectly and I think everything here is good and clear. So one of the reasons why which I wanted us to learn from this project is proper planning and planning on time. Proper planning. So whenever I tell you, when you have a project, do the research. After you've got the research, get the quotation. Once you have the quotation, go and do the window shopping. You get the actual prices, market price of the current time. Ukishapata hiyo, then anza kutafuta funds. Ukitafuta funds, jiwekee miscellaneous. It's like ukienda kununua shamba. Kwa wale ambao mshainunua plot shamba, usikue tu na hiyo pesa ya kununua shamba. You buy a plot and una spare pesa ingine ya kufanya processing ya kuacquire document ya shamba. So when I give you the quotation of this house, wewe pia jiwekee ka miscellaneous, because pia mimi kwa quotation nitakuandikia miscellaneous. Like on this roofing lazima nikuandikie you need to have a miscellaneous of about 50,000. Zikae mahali standby, kwamba in case kitu yoyote ilemee, kitu yoyote ikuwe na issue, utakuwa uko sawa. So with this is the project ambayo tulikuwa tunafanya hapa. So the lesson which I want you to learn, hiyo ni planning. So you have to plan well. Get full quotation. Kwanza jua unataka nini, which design of windows and doors do you need. Get the quotation from the welder. Get the quotation from the plumber. Get the quotation from the electrician. Get the quotation from the huyu atafanya roofing. Get the quotation of everything. Ukishapata full quotation, you have all of them. Wewe sasa jipange. Angalia pesa uko nayo, kama ni itatosha, kama haitoshi, weka hiyo kazi in phases. Angalia ile pesa uko nayo. Make sure the part you do it perfectly, iishe vizuri, because you will be the one who will be staying in that house and you have to cherish where you stay. So ukipata zile finance uko nazo, after umepata full quotation, na a quotation nimesema it might be higher or lower, but most of the time huwa inakuwa lower, kwa sababu yale mambo huwa yanatokea na mtu anaweza sahau kitu ni mingi, because you might be building, kukujia watu wa kanso wasumbue, watu wa neema wasumbue, na hiyo hukuwa umepangia. So get the quotation, get the plan, get the approvals, na uanze kazi. So like this, naona hii dirisha hizi zimetengenezwa vizuri, na ukiona kitu mzuri ujue kimecost pesa. So if you need such a like, know that you will have to use money. So ukishapata quotation, anza kutafuta pesa. Angalia pesa uko nayo, fanya window shopping, ujue hizo vitu zitakuwaje. Look for storage. Alafu ujue in the building sector we have the people called brokers. Ukianguka kwa mikono ya mabroker, know that you will go an extra cost in buying your materials. Kwa sababu hizi mawe wewe unataka zitoke Mai Mahiu. You know nobody in Mai Mahiu.
haujui mwenye kware ni nani. Wewe unajua maybe mwenye lori naye anajua broker naye ndiye atakufikisha kwa mwenye mawe, ama kuna another broker. So utapata hizo vitu zinakuja cost because ya nini? Ya hizo gharama za middleman. So hata kwa hii ufundi ukipata broker, he will have to broker you ndio afikishie kwa ule fundi. So you will have to pay an extra cost ya broker, sababu lazima akucharge pesa ile yeye atakula ndani, ndio pia apate ile atapea fundi. So if you happen to get yourself in the hands of a broker, lazima you will have to pay an extra cost. So once you've got the quotation, you bought the material now, and you have the faith and trust in your fundi groundsman, yule atakuwa hapo, now unaweza anza kazi. Ukisha anza kazi, you follow the priorities. Kuna first things first. We have to dig the foundation. You have materials which are supposed to be bought first. Wewe huwezi enda kununua tiles una stock na haujachimba hata msingi. Huwezi enda kununua wires za wiring unaeka na haujajenga nyumba. Wakati hizi tiles zitakuwa zinamoviwa left right when the work is continuing, utapata zinapasuka. So make sure you go with first things first. Hiyo itakusaidia kufanya kazi vizuri. For instance, wewe huna haraka ya kuingia kwa nyumba, unataka kuweka glasses kwa dirisha before upige plaster ya nje. Ile plaster itachafua hiyo dirisha, ama hata saa zingine mchanga huwa zina mawe zitapasua kioo. Then kioo yako haitakuwa shining, hapo hautakuwa umefanya first thing first. So when building, follow procedure, do the first things first. Zile za first stage ziende ndio ufikie next stage. Nunua tanki ya maji, ujue wakati unajenga utahitaji maji. So when you have a water tank, itakusaidia kucut cost. So I'm here to show you that this house I built it well, na nimekuja kuangalia issue 1 na pia kuproceed na kazi ya inaitwa gypsum. So just look how this roof nilieka. Hii kitu iko sawa, hii kitu iko maridadi, na nikaeka mpaka the PVC gutters. Hii sasa ilikuwa inasaidia wakati mvua inanyesha, hii maji inasaidia kwa ajili ya plaster, hauendi tena kununua maji. So unaona vile huku nyuma kulitokezea. That's what I mean when I say nyumba ikiwa na kona mingi inatoka maridadi. So here it is. Alafu ilipigwa vizuri, ikatoka ikang'ara, madirisha ziliwekwa ile size yenye huwa tuna prefer. So I want you to view here, hii kuwe reference kwamba whatever I tell you to do huwa ni ya ukweli na inafaa. Look at the windows, just look at the house, look at the mabati. So I'm here to assess. So wewe ambaye unataka hii nyumba, the procedure is still the same. First, ujue unataka nini. Ukishajua kile unataka, get the plan. Once you have the plan, forward it to me, Ken. I will give you the quotation. After I have given you the quotation, kwanza ukue unapenda nini? Unapenda mawe gani? Matofali, machine cut, ile inaitwa dressing stone, ama utatumia interlocking. By the way, watu watumia interlocking, kuna interlocking, ama utajenga semi permanent. Hiyo mambo yote tukidiscuss, tutapatia suluhisho, ama tutapata ile kitu unafaa kwa nyumba yako. Look at this roofing. Sometimes kabla nyumba ifanywe finishing, huwa haionyeshi a true picture of what will be on the ground. This is the true picture of what Ken was doing here. Ndio hii sasa inaonekana vizuri. So kitu ingine huwa nasema hatutaki miti karibu na nyumba. Sio kwa sababu mimi sipendi miti. Some of you are tree lovers, mpaka mnapenda miti kabisa. So you look at this gutter, unaona imeanza kujaa matawi. Hiyo ni matawi imejaza. Hiyo inatokana na hiyo miti iko hapo. So it means kwa hii gutter hivi round, matawi za miti zitajaa ndani. Zikijaa ndani zitaoza. Ile maji wewe una collect hapo haitakuwa mzuri, na pia hizo gutter
zikijaza, zikioza zitaanza kukua mbolea. Si unajua matawi kioza inakuwa mbolea ile ya manyua. Nao vile upepo itasukuma mbegu ya miti fulani. Kuna zile miti refu mbegu inakuwa juu. Vile upepo itasukuma hiyo seedling ikuje, hiyo mbegu yake ikuje kwa hiyo gata. Mvua inyeshe, hiyo mbegu ikiwa hapo inapata hiyo manyua, na sababu water is life inaanza kugerminate. Ina germinate, kwa hiyo wewe unaishi kwa nyumba na unaona vitu zinamea hapo. That's why I say hatutaki miti karibu na nyumba. 2, we have to do gutter inspection every often to make sure kwamba gutter ziko sawa, kwa kuzuia gutter zisikae na uchafu. Na pia wewe uchafu si mzuri kwa maji ile ambayo utatumia. So we make sure hizo gutter tunafanya nini, zinakuwa safi all time, kila wakati zikuwe ni safi. Hapo mambo itakuwa iko sawa. So mimi sijui nijaribu kuingia ndani, washafungua mlango. So here we did it, na client alitengeneza vizuri akaipaka rangi. Now this house is ready for the next phase. Wacha tujaribu kuingia ndani. Just look at this window. Najua mnaitamani, lakini utapata yako tu. Na ule ambaye tumekujengea haona dirisha, dirisha ndio hii. Hapa kuko na design. So wacha tuingie ndani. Unaona mlango? These are steel doors, these are grill, na ziliekewa lockers za kusaidia kufungua. So here it is. Hapa pia tumia kama storage ya kuni zake, but now yeye ndio mwenye nyumba. Iko sawa, hii iko sawa, iko sambamba. So this is the front door. Huku walieka vitu mingi, na sasa mimi Ken nimekuja nataka tuanza mambo ya gypsum. Alafu nikiangalia 1, 2. So as I'll be going round with this job, hapa ndani nilikuwa nimeshaonyeshana hizo rooms, na pia vitu ziko kwa ule ambaye hakuwa ameelewa, hataelewa vizuri. Acha tu nirudi nje. I'll be going on with this job. Wakati nitaanza kazi ya gypsum, nitaweka lights huko ndani na nitamulika, and I'll bring another video ile ambayo mtaona ndani vizuri. So this is a 3-bedroom house, na hii nyumba so far so good. Hapa mahali imefikia, I can tell you for free, it has costed with the quality on it, it has costed about 3.5 million. This is a 3.5 million structure up to this stage, and you can own it. What you need to do, the distance between you and this house, it is just 3.5 million. If you have it and you have a plot, you can own it easily with the help of Ken. Mimi nita make sure umepata hii kitu. So thank you all wale ambao mnanifuatilia, muendelee kunifuatilia, nitawaletea mengi mazuri. Na hii kwa ule ambaye hakuwa ameona, this is just part of what I am doing and part of what I does best. Thank you all.